Kuna kijana moja anaitwa Welcome kwabo ni Irundu. Jamani muombaje sana. Kwa leo kwa nchi ya Uganda. Mungu amembariki. Nimbaru musege gyarya nimbaru muhinda simbisi. Musegege. Piti alinyenyekea. Akaomba mpaka kwa leo anakula mema ya nchi ya Uganda. Muri president neza. Umuhungu w'Irundu. Ibiba ibisubizo bya bindi biri kure. Umeoa? Fanya hivi. Mungu akubariki kwa hii sadaka umetoa. Utoke hapa haraka. Uende ngambo. Na hiyo mtaiona kwa neno la Mungu na Matayo. Mungu ninayemtumikia. Usikawie hapa, uende ngambo. Na mtashuhudia hapa utasema ngo amusi ngo ntamahizi ngo nawe yarasaze nuba mu mitwe yayo ngo ramango ngo yasaze ngo azagenda gute waje hano gute ah iya duwa magaye eh yohani ikubere ye maso haleluya iya duwa magaye irahari mami bana we Ai iya dua magaye Rari ah iya dua magaye Muko mama yangu mwendo mlituzalaka lakini acha sasa neno la Mungu linasema ukienda kushukuru Mungu kalete sadaka useme Mungu ona kazi uliyoifanya Samuel alipozaliwa mama Ana alipanda Shilo Ili aombe Mungu ampe mtoto Mama Ana alipanda Shilo Ili aombe Mungu ampe mtoto Alibeba Samuel dume wa ngombe na chakula wakakwenda Lakini wimbo wa wokovu kaimba Tubasaidia kupiga makofi. Alafu mchungaji atakula makofi. Reverend atakula makofi. Watoto wao kusoma watasoma na makofi. Mie wangu hawayasoma na makofi. Pendeza amemaliza sikuona makofi. Daniela anasoma hakuna makofi. Na mama amenitumia karatasi zao wameshinda wote kwenye masomo. Roho yangu inatabasamu. Na mwingine anaitwa Joyce aliyeachwa na miezi misita naye ameshinda. Hao wote shuleni hawakupeleka makofi lakini maombi ya siku tatu mnaleta makofi hapa Mama Ana alipanda Shilo Mama Ana Mama Ana alipanda Shilo Na hiyo tulikuwa tunawasalimu siku nyingine naamini mtatualika alafu tumaliza hata wiki moja tuanze Monday mpaka Sunday Hapo ndipo tutatoa kwanza vidogo. Nashukuru kwa kutupa mazabao. Wewe ni baba yetu, tena mheshimiwa. Nashukuru wa na baraza wote na wa Kristo wote. Nukuru kimana. Sindabo na bantu beza nkami. Muri abantu beza. Uboniki, ubone umuntu. Ramutse umuntu mubwire ngo Mungu akupe mtu. Ngala mu biri simama. Ni lazima nimtumikie Mwokozi Bwana wangu nisipoifanya kazi yake siku moja nitadaiwa ni lazima makofi kidogo Mwokozi Bwana wangu Nisipo Ifanya kazi yake Siku moja Nitadaiwa
mavuno mengi, mavuno mengi ameiva, watenda kazi, niwachani, lazima mani mutumikie. Tunaleta shukrani kwa Mungu, tuzanye amashimwe mbere y'Imana. Niongee kiluga niongee. Ikiwa unaweza Kiswahili unaweza endelea peke, lakini ikiwa unaweza tumia lugha mimi nitatafsiri kwa Kiswahili. Mimi yote ni nomba, hamna shida. Tunatumia Kiswahili. Ikiwa ni Kiswahili utatumia ni sawa. Mavuno mengi. Mavuno mengi. Ameiva. Ameiva. Watenda kazi. Watenda kazi. Ni wachache. Ni wachache. Lazima. Mungu ambaye amekufikisha hapa, Imana ya kugejeje hano, naomba unyeshe mvua ya makofi. Nashukuru Bishop pamoja na mkewe na watoto wao. Wanaelewa sisi ni kiswahili tunatumia. Si huko mtafsiri? Hakuna haja ya kutafsiri. Kaa sasa. Mavuno mengi ameiva, watenda kazi ni wa lazima ni mtumikie. Pamoja na Reverend na mke wake na baraza yote na idara zote za kanisani, wona mmekubali mpokee mbingu na Jean de Dieu na mbingu na mataa. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo awabariki kuanza leo na mpaka kizazi cha 14. Mavuno mengi ameiva, watenda kazi, watenda kazi ni wachache, lazima mani mutumikie. Wale ambao wanifahamu naitwa Matayo Ndamahizi Mhoza, alafu nina mke mmoja na watoto saba. Mungu amenibariki. Mimi ni askofu wa kanisa la Holy Spirit Fire Church nchini Uganda, kini mzaliwa wa Kongo. Alafu nilikuwa na wamisi sana. 2009 tulifika hapa pamoja na Pastor Jonathan Kabia. Tukapokelewa na missionary anaitwa mzee mwanzilishi wa maono hayo pamoja na mzee yeye yuko Mkevanyi. Alafu tukazungumuza kuhusu kasi ya Mungu. Akatuweka hekima kubwa na utajiri. Ndiyo maana tukawa hodari sana ili tupate kufanya kazi pasipo kusitasita. Sasa nashukuru tena, na nilikuwa naomba Mungu anipe kibali nifinyange kwenye madhabahu haya. Sasa nashukuru Mungu ambaye sasa amekubali kupita ya mbingu za Bishop mzee, nasema asante. Kubali nisimambia kama unge kubali Matayo singefinya. Sasa poteza vitu vingine, usipoteze kushukuru mtu ambaye amekupa samani ya kusimama hapa. Nashukuru kwa mwalimu ambaye alitangulia kwa mkutano wa kwanza wa Kiingereza. Nilimfuata kidogo sana, lakini nikabarikiwa. Mungu akubariki. Nimshukuru tena aliyedondoza si muda mdogo ule, kwa aliyesikia amepokea. Hakuna kitu kizuri kama kusikia, sababu Biblia inasema imani inaletwa na kusikia.
So kipoteza kusikia, hautoki fasi ya uendi fasi. Hata na mtoto katika mila zetu, mtu ambaye hasikii lile wazazi wanaongea, huo mtu huwa kama kibweta ama mtu pumbafu. Tuingie kwa topic. Topic inasema tumpate mtu. Tupate mtu. Tupate mtu. Naeleweka? Vitabu viwili. Kitabu cha Danieli sura ya pili na mlango wa 28 peke yake. Na kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na mlango wa 38. Daniel 2 mlango wa 28. Kitabu cha Mwanzo 41 38. Hebu kuna mtu ambaye yuko tayari na uko hodari kwa kusoma naweza kuinuka. Alafu asome tusikie mbingu zinaongea nini? Tupate mtu. Karibu kwa kusoma. Ariko mwijuru hariho Imani hisura ibishijwe. Ibishwe, apana ibishijwe. Ibihiswe. Ibihiswe. Yego. Soma mzuri. Ariko mwijuru hariho Imani hisura ibihiswe. Ariko mwijuru hari Mungu mubishura. Ibi bushamire. Kandi niyo yeretse umwami Nebukadinezari ibizaba mu bihe bizaza. Asante sana. Inzozi nibyo werekewe ku gisasiro nibyo ibi. Rekera honga. Soma kilugha kwa Kiswahili wa kusoma basi mwenye atakuwa na Biblia atamsaidia pale. Tunaingia kitabu cha Mwanzo 41 38 peke yake. Siruke ndugu. Karibu wa kusoma. Farao abaza abagaragu be ati Farao akawauliza utumishi wake tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu yeyo naho urimo umwuka w'Imana amen nyesha makofi katika ufalme wa mbinguni salimia watu wawili ambao mnakaa nao uambie wewe ni mtu tena uko wa thamani Mungu anakuhitaji wakati wa leo asante sana. Ya dua magaye rari were maso umura hey irari were maso umura ya dua magaye ya dua magaye. Yadua magaye. Makofi tushangilie. Tuingie katika neno la Mungu barikiwe. Yadua magaye. Hey, Ibari. Ikubereye maso. Hallelujah. Yadua magaye. Irahari mami manawe. Potasa vingine vyote duniani usipoteze mtu. Siku utabarikiwa kupata mtu, mtu atakupeleka kwa watu na mtu atakupeleka kwa vitu. Project ilianza mbinguni. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mlango wake wa 26 hadi 28 Biblia inasema tumuumbe mtu. Samani ya mtu leo utaisikia. Na huyo mtu number 1 atawale.
Sikia sifa za huyo mtu. Jambo la pili, amiliki sukuma. Naingia hapa sasa kilindini. Jambo la tatu, aongoze, atawale, amiliki, aongoze. Tusalimie watu pale, umuambie Bwana uko wa samani. Bingu zimekuleta kudunia uko wa samani. Ya duha magaye irahari. Ya duha magaye. Piga makofi usitufunge funge. Hii ni kanisa. Ya duha magaye. Inua mikono yako, sema haleluya. Ndio sababu poteza vitu yote. Poteza vitu vyote. Lakini usipoteze nini? Mtu. Mtu. Mnyamanga alisema mzuri akasema ngumu. Poteza vitu vyote. Usipoteze nini? Mtu. Makofi kama ungali unanisikia. Kuna vitu viwili Mungu alimpa mtu vya samani. Inua mikono. Sema haleluya. Kitu cha kwanza, wafanya mawasiliano na yeye. Mtu akikupa heshima, atakupatia taratibu ya kukaa kwake kwenye ofisi ili upate kuleta ripoti kwake. Sasa kwa hivi Mungu akasema afanane na sisi, aongoze kama sisi, atawale kama sisi, amiliki kama sisi. Kumbe tulalapo tuko mbinguni, tuamkapo tuko mbinguni, tunapoabudu tuko mbinguni, tukisifu tuko mbinguni. Sasa Mungu ametupatia bahati ya kuwasiliana na nani? Na yeye. Wapiga kelele Mathayo, niko mzee wa kuwasiliana na mbingu. Watu wanikatae. Unime ugali, unime na pesa, unia chie Yesu. Unime dolare, unime aa, unia chie Yesu. Samani ya pili, inua mikono, sama haleluya. Ni sisi ambao Mungu atakaa na sisi. Yesu anawaambia, hao ndio watu uliponituma. Sababu Mungu aliutuma ulimwenguni. Aliupona ulimwenguni. Hata kamtoa, hakutoa, alimtoa. Ni mmoja alienda. Sawa sasa. Kazi niliyoifanya mzee ndio hii. Sasa kwa ajili ya hiyo, vuruga vitu vingine. Sivuruge mtu. Biashara yako unaweza kuvuruga. Unapeleka kadiri unataka. Lakini mtu ukitaka kuinuliwa ni mtu. Ukitaka watu wa kuongea vizuri ni wewe. So ukipoteza mtu hakuna kukutetea. Siku moja Paulo, Matendo ya Mitume 9:13-14 mpaka 15, Biblia inasema akampata anayeitwa Anani. Mungu akamwambia, nina chambo changu, tena ni mtu anaitwa Sauli, lakini kwa leo ni Paulo. Enenda ukambariki na mwambie habari za mbinguni. Anani akasema, huyo mtu ni mkora, tena huyo mtu ni pumbafu, amewaharibu watu hapo na kuwatesa. Sasa Mungu akamwambia, mjinga wewe, mimi nakutuma huyo naye ni chombo changu, tena ni wa samani. Siku utapoteza mtu, hautapata mtu wa kukutetea. Lakini siku utapata mtu, utafika mbali. Kuna mtu iko ananielewa? Ainue mikono. Chapia Mungu makofi niendelee. Wakamwangalia Paulo kuyaliyopita. Lakini Barnaba akasema,
huyu msimuangalie tena katika yaliyopita, bali mimi nilikuwa kwenye uwanja nikiachunguza kazi aliyokuwa kifanya. Ukipata mtu, ukipata mtu yuu, kama budu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Utukufu na nguvu. Hata msiimbe, mimi naweza yote. Simwache kuzuba. Tufanye kazi. Rusha makofi niendelee. Barnaba kasema ni chombo cha Bwana. Siku utapata mtu atakutetea. Kwa mila yetu ya kikongomani, kila watu wana mila yao. Lakini mila yetu ya Kinyamurenge, ukitaka kupata mwanamke mzuri, unakuwaka mtu wa kukutetea. Nadanganya. Uende kwa fulani iko na mabinti watatu. Lakini binti wa kwanza anaitwa Nyamwiza. Tulia nikupe ujumbe hapa. Hiyo ni mfano kusudi uelewe nini mtu. Amen. Na ukienda katika watu jua mila yao ni nini, hapo utahubiri nao na utasikilizana nao. Alafu anakuambia huyo binti anatumika kazi. Huyo binti ni Mkristo. Huyo binti baba yake ni watu wa pole. Ni mtu mwenye anaongeaka. Siku utapata mtu atakupa vya baraka. Siku utakosa mtu utaangamia. Tumesoma maneno ya Mungu. Kitabu cha Danieli. Inua mikono. Shangilia kwa makofi. Na utumwani safari tatu. Mfalme Yehoyakim akapelekwa na watu wenye hekima. Siku tabarikiwa kupata mtu wa hekima. Tafika mbali. Nimechungulia hapa nikaona wazee hapa ni watu wa hekima. Nilipoona vijana hapa ni watu wa hekima. Nilipoona wamama pale ni watu wa hekima. Alafu wavulana na wasichana ingambo nikaona ni watu wa hekima. Mzee, uwe unalala unanyorosha miguu kitandani, umepata baraka. Hakuna kitu kizuri kupata watu wa hekima. Sababu hekima ni ushuhuda kutoka Mungu. Mungu akasema hivi, hekima itokao kwa Mungu, Yakobo 3:17. Kwanza ina fadhili, ina amani, ina upole. Biblia inasema walipoletwa utumwani, kitu cha kwanza Nebukadnezara alisema, kapeleka mfalume lakini nitapeleka na watu wenye nini? Wenye hekima. Isi kukikuwa vita, janga likiingia, wanaowindwa wa kwanza ni watu wenye hekima. Mungu akubariki asubuhi ya leo, akupe mtu wa hekima. Natangaza tena, Mungu akubariki asubuhi ya leo, akupe nani? Mtu wa hekima. Ukipata mtu wa hekima, atakupa vitu vya hekima. Pata mtu wa hekima, atakuachia vya hekima. Ukipata mtu wa hekima, utapanuka kimawazo, hata na biashara yako utafanya, sababu umeombatana na mtu wa hekima, utafika mbali. Hakuna kitu kizuri kupata mtu mwenye nini? Mwenye hekima. Yehoyakim na mfalume Yehoyakini na Sedekia, sitakawa kwa hao, nataka nikawe kwa huyu kijana anaitwa Daniel. Hii kaniganulo mwazi kwa nakara. Itumi mana yo mwishuru imwizera muiri kundira.
simpiga makofi nikuona inua mikono yako sema haleluya kaka sasa masikio nikupatia vitu hapa vitano vya Daniel kitu cha kwanza hata kama walimpeleka utumwani lakini Daniel neno la kwanza alijua samani ya nchi yao ya Israeli poteza vitu vingine usipoteze samani ya nchi yako nchi panatoka matunda nchi ndio kwenye unazalia watoto ukipoteza vitu usipoteze nchi Israeli walipoingia utumwani sababu Mungu alipatia samani nchi akamwambia Musa mtakaponirudilia na mimi nitawarudilia na nitawarudisha kwa nchi yenu Yenu Niko kazini hapa Bitumi mana yomishuru Usame Bituma Ninaokoka Mathayo. Hapa ndipo kujivunia sasa. Sasa unajua kwenye Mungu amenitoa bibogobogo. Sasa elewa kitu hiki. Samani, salimia mtu mmoja pale. Umwambie poteza vitu vingine lakini usipoteze inchi. Akasema inchi yako Mungu anaongea. Inchi yako Mungu alisema. Inchi yako muna mazao. Inchi yako muna ngombe. Inchi yako muna zahabu. Inchi yako muna mboga za kila mitindo. Mungu. Manchi zetu za Afrika. Sa hii Kenya hii. Ona mabuilding zinainuka hapa. Magorofa zinainuka hapa. Sa uambia Mkenya seme inchi yenu haiko inchi zuri. Hata kuchapa makofi. Na mkienda kwa serikali hauwezi kufaulu. Namwambia huyu mjinga huyu jamaa huyu. Amesema kama nchi yetu haina samani. Kwanza nishukuru Mungu ambaye ametupa president mzuri. William Ruto, mzee. Mungu akupe siku za kuishi. Ningebarikiwa siku moja na mimi nikupe tu mko. Bitumi mana ya Jambo la pili akasema Daniel hata kama niko utumwani ni lazima nisipoteze heshima kwa Mungu wangu. Kiwa mtu mwenye hekima. Mambo yote yanaweza yakaondoke. Unaitwa jina lenye halikustahili. Unaitwa refuge. Unaitwa mtu aliyeachwa. Lakini usipoteze kuacha Mungu wako. Sikutaacha Mungu wako. Na ndisa umepata. Ukimbana Mungu ndiye anapeana heshima. Ukibana Mungu anatoshaka mavumbini, anaikalisha na wenye heshima. Mimi nimemuona mahali nimezaliwa. Watu wengine walisomaka, mimi nikachelewa kusoma. Kamwambia baba kanipe pesa, kapeleke ngombe kwenye soko, alafu na mimi niende Lubumbashi kusoma. Kanambia mtoto ngombe zitaisha. Kumbe mzee hakukuwa na maono. Wale wachamana wenye hawana Roho Mtakatifu na hekima na wakazishambulia, wakazipeleka. Tutakatala kumtumikia Mungu, lakini kuko vitu Mungu ataruhusu vipeleke vyetu. Sikiliza nikuambie, sukuma, inua mikono yako. Sema haleluya. Samani ya heshima ya Mungu hata kama niko utumwani. Lakini hapa ache Mungu hapa. Hata kama nimepelekwa,
lakini heshima ya Mungu niko nayo asubuhi mchana magharibi kusini kaskazini mashariki magharibi nina Mungu wangu nina Mungu wangu nina Mungu wangu walio la Mungu mwinua mikono mtu mmoja pigia Mungu makofi niendelee hekima si maneno heshima ya Mungu ukimpea Mungu naye anafanya vitu viwili kwa maisha yako kitu cha kwanza analeta kibali maisha yako yote unapewa kibali na ukipewa kibali mahali wengine hawapati jambo la kuongea wewe utapewa jambo jambo la pili unapewa kibali cha kufunuliwa siri zilizo fichwa sababu ya nini mawasiliano yako na Mungu haukupati zaka sikiliza nikupe kitu hapa alafu ukaelewe asika banda la formalisation de passe Mungu akashusha kibali Mungu aliposhusha kibali uzuri ukamvika Daniel jambo la tatu la Daniel akaambia Anania Mishaeli na Azaria hata kama wameleta nyama choma hata kama wameleta chakula cha ngazi za juu sana kwenye ofisa ya kifalume kwa nchi yote kweli tusichangamani na mambo ya kula chakula kenye kinaweza kumaliza afya yetu kwa Mungu sijui chakula unatumia kwa siku hizi wengi wamekuwa washirati wengi wameiba sehemu ya 10 na mpaka leo mtu unamwona afya yake ana hela anatumika lakini kikapo kikipita hapa nakuja kanisani hatoi pesa lakini wakiweka kisirimba hapa mtu anasema tutarudisha haleluya 17 Mungu akulaki haleluya Asame munisamee tu nasikia nataka kufa. Ulishaka kufa zamani. Sapa ungekuwa mtu wa zamani, mwenye unajua byenye Mungu alifanyaka, hauwezi kuja kanisani na mikono mitupu. Hapa nitatupwa mawe hapa sasa. Tatupa mawe hapa sasa. Daniel akasema mzee aliyoko. Mzee tujaribu tu. Kalete tu mchuzi na maharagwe na mticha. Katujaribu tu maharagwe mchuzi na mticha. Nyama ziko pale. Ayeye, doroko zigira na ritim. Inua mikono. Utumi mana yo mwisho mana we undiwe kumana utumi mana we ai ah utumiro kumana nineza umani na muka nineza roti zozima izi obera mana kaka viva murani ariko ariku iteki mani zishu akitaka kukuinua hata kama utafanana huko kwenye jangwa ni lazima mtu alete tatizo nzito na litatoka mahali pazito hii taka niitangazie mtu yeyote mwenye kuhapa usinungunike wewe kuwa refuge kwenye nchi hii wakati huko hapa jifunze hekima Siku tarudi kwa nchi yako. Kajenge mabuilding. Hapa. Mtu wa hekima. Anasote hekima. Na mtu mpumbafu. Hata wamuweke kwenye kino. Atakuwa tu mpumbafu. Daniel akasema sasa hapa.
ninapata kasi. Sasa ukitaka kuleta jibu, usiende haraka. Jambo la pili, ukitaka kuleta jibu, usipoteze Mungu wako kumutanguliza mbele. Walozi wakashindwa. Wenye walisoma science wakashindwa. Waganga nao wakashindwa. Sasa Mungu akitaka kukupeleka kwenye jibu lako, ni lazima kuonekane watu watashindwa katika nchi hiyo. Sababu ni wakati wako ulitanguliza mbingu, ufalume wa mbingu. Mbingu hazitakosa kukufunulia siri za mbinguni ili upate kibali, hata kama umeitwa aliyeachwa na mtu aliyefukuzwa. Amen. Amen. Tungali pamoja? Inua mikono. Shangilia kwa makwa. Jambo lenye limetokea hapo, andika kitu kingine cha Danieli. Danieli alijua samani ya ndugu zake Anania, Mishaeli na Azaria. Na hiki kitu kinatuumiza sana sisi kama vile viongozi ama wazazi. Ukitaka kwenda mbali, sikiliza kujua kuheshimia watu wengine. Dunia hii ya leo, zaidi sana na makanisani, vijana wakimpa tu kuongoza kwaya, naye utakutana ameinuka sana. Alafu na mimi nitaongoza ibada, na mimi nitahubiri, hata na ndugu zake nao wanasimama. Na siye banya karama na sisi, balishaka tuwacha sana. Na siye abasegege balishaka tuwacha. Na siye bajaluo tulishaka achiwa. Na siye bandande tulishaka achiwa. Bia, mambo ya Mungu haiko ya kuenda haraka, kuenda pole pole. Hata kama mama Ana alifika Shilo, akakutana wana wa Eli wamefanya makosa, lakini Samuel alipokuja hakusema leo hii Samuel akue kuanza kutawala. Alishuka chini ya mafuta ya Eli. Eli akampa mambo ya maelekezo. Biblia inasema aliposikia sauti ya Mungu akakimbia kwa Eli. Hakuna kuendelea mbele kabla haujajua kuishi na watu wengine na kumpa heshima aliyekutangulia. Hawa wazee mnaoona hapa wana mambo mengi wameona, wewe bado haujayaona. Hawa wazee unaoona hapa kuna yale vita wamekutana navyo, wewe haujapambana navyo. Wewe ungali hapa tu, ungali unapewa sabuni na mambo ya kutumia ugali pamoja na mticha. Lakini mambo walioona hapa, ukiwakaribia utafika mbali. Sikiliza mwanaume akasema, mimi nina rafiki zangu, tena mateso ni mamoja, shida ni moja. Wanaitwa Anania, Mishaeli na Azaria, Sadraka, Meshake na Abednego. Anania na Mishaeli na Azaria, kugira ngo bafuka mewe bingingirimana iba ishuri ribyayishwe abanyabwenge n'abakonikoni. Jambo la mwisho la Danieli, akawaambia wa ndugu zake, tufanye kwanza kuungama dhambi. Chato nani? Hindu kila no mundu. Mgeukie, umuulize. Ukija kanisani unafanya mambo ya kuungama dhambi na mke wako ama nyumbani? Muulize ni mwaza. Kwenye mimi nimezaliwa huko Bibogobogo. Mbele uingia kwenye chumba cha maombi. Wamama mlisema kama mlifanya nini? Huduma ya siku ngapi? Siku tatu. Lakini mimi nimeshangaa. Mtanisamee. Mkasema Mungu alifanya ishara. Batumishi walikuja. Asante sana. Mungu wabariki kwa kuja. Lakini mkatuambia tupigie Mungu makofi. Na bauliza, mlishakaona Mungu anakula makofi? Mko wa mama yangu. Mwenjo mlituzalaka. Lakini acha sasa neno la Mungu. Ninasema ukienda kushukuru Mungu, kalete sadaka, useme Mungu, ona kazi uliyoifanya. Samuel alipozaliwa mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe
mtoto alibeba Samueli dume wa ngombe na chakula wakakwenda. Lakini wimbo wa wokovu kaimba. Tubasaidie kupiga makofi. Alafu mchungaji atakula makofi. Reverend atakula makofi. Watoto wao kusoma watasoma na makofi. Mie wangu hawayasoma na makofi. Pendeza amemaliza sikuona makofi. Daniela anasoma hakuna makofi. Na mama amenitumia karatasi zao wameshinda wote kwenye masomo. Roho yangu inatabasamu. Na mwingine anaitwa Joyce aliyeachwa na miezi misita naye ameshinda. Hao wote shuleni hawakupeleka makofi. Lakini maombi ya siku tatu mnaleta makofi hapa. Mama na alipanda Shilo. Mama na mama na alipanda Shilo. Niliombe Mungu ampe mtoto. Saa zimeisha. Zingali? Niendelee kidogo. Inua mikono. Sema haleluya. Daniela kasema, jamani tumepata kazi. Na hii kazi ni lazima kwanza tujioshe, tutengeneze jioshe, jioshe, jitengeneze jioshe, jioshe, jioshe. Inua mikono. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe mtoto. Mama Ana, mama Ana alipanda Shilo ili aombe mtoto. Mama Ana, mama Ana alipanda Shilo aombe mtoto mtoto. Salimia mtu mmoja pale, umwambie samini huduma ya mwenzako. Kama utangatila msanya, uwire mtu jamu watili ni mwire chivana. Nzimba hanani, ngusimba. Ni heshimu na mimi ni kuheshimu. Daniel akasema, nikiinuliwa mimi mwenyewe. Alafu hapa, sitapata mtu wa kujua mambo mengine yanaendelea. Katika huduma usitake uniliwe mwenyewe. Tukiwa wafanya biashara usikuwe mwenyewe. Hata ukiwa na duka na jirani yako naye awe na duka. Sasa mkiwa na duka, wewe ni duka, yeye ni duka. Wanauza hapa, wanauza hapa. Hapo mtatembea sawa. Lakini kama hana duka utapata vita. Vita tena vitakuja asubuhi. Lakini duka hapa, duka hapa. Duka hapa, duka hapa. Wanakuja kwako, mteja wako anasema asante mama, mama eme pale na asante mama eme pale, biashara ni vipi hapo? Sasa ninaomba hapa ni salama. Sasa mama, mama yamaka, mama yamaka, habari za biashara, biashara huku ninaomba huku. Utasinzia na utakula mara mbili. Lakini kama una duka wewe mwenyewe, mwenzako hana duka, utakufa. Kwa lugha yetu ya Kinyamurenge tunasema hivi, nukuru kwimana nikute wenyine yozamuka kandi yarangiza ngo sigayirata ngo najinuwa taza yirata wagize intege nke yazo kudakora uwanya rakora afite duka mureke ku hakizuri amejua mta wake na ametumia hekima. Daniel akasema kesho nitapata takai nitetea. Anania jo Mishari jo Sadraka jo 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 jo. Kazi hii, kazi hii. Ya la. Bwana tujitakase kwanza. Mimi nimefanya dhambi. Tena kuongea kwa jina. Mimi ni mzinifu. Hapana, unaona kuko na zingine zana ongea. Jo, watu wa Afrika jo kisi wanaungama zambi. Chungaji, mimi natetana. Mimi ni mchoyo. Sipendake wengine. Toboa na vingine. Kama wewe ni mlozi, ongea. Uchawi kaulete. Kama wewe ni mzilifu, undoa uchafu. Alafu ambie Mungu. Pale anao
Toleano tata toleano mbwira magambo ya Yesu mbirisho yangore ye ndirimbira nindirimbo ziruti zindi zose. Unasikia mtu pale kwenye nakaa kwenye murago, Mungu ananiambia kini leo tunaimba nyimbo 20 Mungu ajaongea. Mezamani wimbo moja unamaliza miezi mitatu. Tuko kwenye chumba cha maombi. Tunaanza kwanza kujitakasa. Kanisa imekosa mtu ambaye atasimama. Siku utapata mtu anajua kufanya mawasiliano na Mungu na kujitakasa. Danieli akasema nianze ufalume wa mbinguni na mbingu zitafanya kazi. Niko karibu nimalizie, lakini kwa kumaliza, Biblia inasema ya kwamba Danieli walipoomba Mungu akawafunulia. Mfalume mapata ndoto tena ndoto nzito. Umeona kisanamu tena kikubwa sana cha kuogopesha. Kamwambia ndio hivyo. Nini? Ukaona kichwa ni cha dhahabu. Sukuma. Ah! Dhahabu. Tulilala kwenye dhahabu. Juu ya kukosa hekima. Ngombe zetu zikalisha juu ya dhahabu. Juu ya kukosa hekima. Tukafika shamba kwenye hekima. Mungu akubariki. Ukaishi sana bwana. Gusa hapa. Mungu akubariki. Acha nikupe sadaka. Chukua. Si ni 200 hiyo? Kanunue maziwa. Mama na alipanda shilo. Ni ndo yasa nyumuni mwesi. Siti. Jade, kakamata mkono. Umetuwa, umehubiri mzuri, watuishe, tuashize, sinzi kwa tuwa wai. Sinzi kwa tuwa wai, doruwa wai kwa ya wai. Ibala, zamu ya yoyo. Mungu akamwambia, kichwa hicho cha dhahabu na ni hapo tu nitasema. Kifua na mikono sitaongea. Tumbo na mapaja sitaongea. Miguu ya kukanyangia nusu chuma na nusu udongo sitaongea. Muda umeenda. Sababu kitabu cha Danieli, nimejifunza kitabu cha Danieli, miezi sita. Nikakimaza chote kiko hapa na hapa. Watu wengi walikuwa wananiambia mzee Matayo hakuenda shule. Amwambia tulia. Tulia nimesoma. Nimesoma. Mwambia ni wewe kichwa ni dhahabu. Ni wewe ufalme wako. Mbingu zimesema umechinua. Na kwa sababu ya hii, utaenda utu, utaenda porini. Utatumia chakula kama ngombe. Ah! Uzae na shituka. Sikiliza. Munisamee niseme kwa kilugha yangu ya Kinyamurenge. Abantu, tarudia kwa Kiswahili. Abantu ndi bashobora kukubahira imiterere n'uburebure n'ubukwerere. Abantu bazakubahira ibikorwa. Iyo bari ibikwerere turabifite. Iyo bani miterere turabifite. Wa! Ah! Ya. Kama ni warembo tuko nao. Kama ni brown tuko nao. Nywele za virende zinaanguka huko. What? Hawata kuheshimu. Sababu wewe ni mrefu. Wala wewe ni mrefu. Au brown. Watu wana samani ya kukuona. Wewe ni mfanya kazi. Sikiliza baraka ya Danieli. Hata walikuwa utumwani hawakutupa vyombo vyao. Sasa wewe una chombo cha uimbaji. Uliimba Kongo. Ulipofika Nairobi, kasema mimi nimezeeka. Mimi nitaimba paka siku pumu zitatoka. Huyu Matayo. Nitahubiri mpaka wao wananyangua. Niende kanisani. Sababu hii ni wakati ya mwisho. Ni lazima tutumikie Mungu kama watu watakufa kesho. Biblia inasema Mungu alipofunua wakaenda kwa Alioko. Kamwambia mzee, tuna habari za mbinguni. Alipotafsiri ndoto,
Sikiliza vitu vya baraka. Hakuna siku utaleta majibu kwenye ikuluni ukose majibu. Siku utatatua shida kubwa utapata majibu makubwa. Ukitatua shida ndogo utapata majibu madogo. Kuna kijana mmoja anaitwa Welcome kwao ni Irundu. Jamani muombaje sana. Kwa leo kwa nchi ya Uganda. Mungu amembariki. Nimbaru musege garja, nimbaru muhinda simbisi. Musegege. Piti alinyenyekea. Akaomba mpaka kwa leo anakula mema ya nchi ya Uganda. Muri president neza. Umuhungu wirundo. Ibisubizo byabandi biri kure. Sinaona sasa. Barikiwe. Hapa sasa nakuwa shemasi mkuu. Tena ni kazuri bwana. Umeoa? Fanya hivi. Mungu akubariki kwa hii sadaka umetoa. Utoke hapa haraka. Uende ngambo. Na hiyo mtaiona kwa neno la Mungu na Matayo. Mungu ninayemtumikia. Usikawie hapa, uende ngambo. Na mtashuhudia hapa utasema Ngoa musingo ndama hizi ngo na wera sase. Nu bamwe mu mitwe ya yora mango ngo ya sase ngo zagenda gute. Waje hano gute. Acha ni malizie. Pastor Patrick. Ya. Akawa watatu katika nchi. Alafu sababu alijua samani ya wenziwe. Naye akawatetea. Katika huduma zingine nao wakawa mawaziri katika inchi. Na inchi wakati wa Nebukadnezari na hapa napo alikuwa na paongoza. Sikia mtu watatu katika inchi dunia yote. Daniel na alienda utumwani yuko na miaka 16 na akatumika miaka kafika miaka 69 yuko katika ikuluni na anatumia hapo. Jamaa akaheshimisha Mungu, jamaa akaheshimisha Waisraeli, jamaa akainua na jina la Mungu likainuliwa. Lakini sasa si unashangaa kwa leo mtu anatoka kule anakuja kwanza unatatiza kama wewe ni mkimbizi. Unapofika hapa haujamaliza mwezi nguo za vipande vipande unaiga. Haujamaliza mwezi. Na ujue kama hapo panaweza kupatikana baba yako mkwe ama mama yako mkwe. Ukitembea tu unaona sasa mtu tu mwenyewe alipoteza akili. Haya zimepotea. Alafu kile wakiwa wakosoa na kuambia mambo yanatembea hapa mwezi kuelewa. Unamkutana ni mama, unamkutana ni dada, hajaelewa kufanya kitu. Acha nikupe kitu hapa. Ukipata mtu utafika mbali. Tumesoma kitabu cha Mwanzo. Inua mikono na ni hapo ninamalizia. Joseph aliingia sokoni. Joseph alibakwa. Joseph akaingia jela. Hata kama haya yote yamemfukia, lakini hakupoteza connection yake na Mungu. Poteza vitu vingine. Kitu Mungu aliweka rohoni kwako usikipoteze. Najua tuko tunapitia jangwa, najua tunatupa mwao, najua tunatukanwa, najua tu hatuko kwenye nchi yetu, lakini tungali na Mungu. Huyo Mungu angali anatatua shida. Daniel akasema na Joseph akasema sitapoteza. Hata watu wanibake ni lazima nikimbie. Hata watu waniweke sokoni ni lazima nikimbie. Hata watu wafanye mambo gani ni lazima nikimbie. Ukitaka kuwa mtu wa samani shika maneno matatu. Neno la kwanza uwe na hekima kutoka mbinguni. La pili uongozewe na Roho Mtakatifu. La tatu uishi maisha ya utakaso. Simameni. Karibu Baba Bishop kukamilisha neno. Na hiyo tulikuwa tunawasalimu. Siku ingine naamini mtatualika. Alafu tumaliza hata wiki moja. Tuanze Monday mpaka Sunday. Hapo ndipo tutatoa kwanza vidogo. Nashukuru kwa kutupa mazabao. Wewe ni baba yetu, tena mheshimiwa.
nashukuru wana baraza wote na wakristo wote nukuru kimana sindabona abantu beza nkamwe muri abantu beza ubona iki ubona umuntu ramutse umuntu mubwire ngo mungu akupe mtu tushangirie kwa makofi sisi wote yeah asante sana kwa neno tumesikia naamini kila mmoja amesikia yale ambayo anastahili kusikia tungali na wao jioni